ngumu. Nyinyi ni wa Kenya na sisi ni wa Kenya. Sasa ni kazi ya kuchomekea. Sasa ni kazi ya kuchomekea. Chomekea kila mmoja ulipo. Alafu cheza kidogo, ringa kidogo, onyesha maringo kidogo. Dakika 66 mtazamaji. Anakuja kuwa nyota wa Kenya. Anakuja kusema kocha hujakosea kunianzisha. Syphas Owour anatanguliza bao kwa Kenya, 1-0. Anawaamsha na kuwapa raha na burudani wachezaji wa timu ya Kenya. Mashabiki wao hapo wanapata raha kweli kweli. Angalia litoka kwa Ibrahim Wanzala aliyeka kubwa kabisa. Naye kijana Syphas Owour mzaliwa tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2006 akitokea katika akademia ya nahodha wa Kenya. Michael Engineer Olunga Mofa anajaza kitu ndani hapa, anafanya kila alichokifanya labda wakati wa mechi yao dhidi ya Tanzania, akifunga goli muhimu, goli ambalo lilipeleka Kenya katika finali wakipiga dhidi ya Tanzania. Goli la nne kinamatika, magoli manne kwa Kenya, matatu kwa Tanzania. Mashabiki wanapata raha kweli kweli. Na alikuwa ameumia kakwenda chini, akanyanyuka kaweka kitu kizuri. Dakika 65 Syphas Owour anaiweka Kenya uongozini, Kenya 1-0. Goli muhimu sana, goli muhimu ambalo mashabiki walikuwa nalisubiria mtazamaji. Na hapa kunanyanyuka kadi ya njano. Kunanyanyuka kadi ya njano hapa, ikiwa wanaambiwa ni nafasi ya kuweza kupata tama la maji. Ni nafasi ya kuweza kupata tama la maji. Ni kitu ambacho makipa wachache sana waweza kukifanya tukifanya Ibrahim Wanzala. Angalia hapa waziri wa uchukuzi anasimama, anasimama vile vile sekretari jenerali wa UDA. Mashabiki wanasimama, anasimama ni kimwendo vile vile. Yani hapa kila mmoja anasimama. Huyu naye kaja akijua kwamba nitainyanyua bendera. Mashabiki nimesema awali makori kwamba kinachotenganisha mashabiki na kusimama ni goli la Kenya. Ni goli la Kenya, na ndio hilo goli limeingia. Mario Tieno amekaa sako kobako na Doris Petra, naibu rais Bari akiwa yeye ni afisa mkuu mtendaji. Mashabiki wanapata raha kweli kweli ndani ya stadium ya Jomo Kenyatta, kaunti ya Kisumu kuu. Na waka moto hapa, wimbo baada ya wimbo, raha juu ya raha, burudani juu ya burudani hapa. Sasa wataimba hadi asubuhi hapa. Steve Juma anapata raha kweli kweli, anasherehekea pia. Mashabiki wamekuja na bendera zao.